except to the fear itself. Hatuna cha kuogopa isipokuwa woga wenyewe. Upuzi wanakuja hapa, nimekuja nimesimama, mtu anakuja hata atoa bastola rudi kwenye gari. Nani amekupa mamlaka hayo? Unalipwa kwa kodi ya kwetu, wavuja jasho hapa. Alafu anakuja mpuzi anatoa bastola rudi kwenye gari. Hao! You know how we fought for this country? Najua nimekwenda miezi 28 na lala porini, angalia ni mkono wangu. Nimepigana kuirudisha CCM madarakani. Anakuja mpuzi mmoja anatoa bastola hapa. Don't panic. Tunataka tuone. Can't be. Ni mtoto wa Kimakonde. Ndio. Sasa naomba mnisikilize. Mimi Nape nataka kurudia. Sina kinyongo na uamuzi wa rais wangu. Kama ambavyo sikumshawishi kunichagua, ndivyo ambavyo sina say na uamuzi aliyofanya. Lakini wakati anaunda baraza walikuwepo watu wengi sana. Alipoamua kunichukua mimi, kuna watu walikuwepo na walikubali. Mimi leo nakatalia nini? Sina sababu ya kukataa. Nimejitahidi kutimiza wajibu wangu. Na jana wakati naongea na vyombo vya habari, wakati natoa ile report, nilisema kuna gharama ya kulipa kwenye kusimamia haki za watu. Na mimi niko tayari kulipa gharama hiyo. Sioni sababu kwa nini vyombo vina panic. Sioni sababu kwa nini watu wa panic. Ni Mtanzania Nape mdogo kuliko nchi. Tanzania yetu kubwa kuliko Nape. Tusihangaike na Nape, tuhangaike na Tanzania yetu inapokwenda. Hilo ndilo kubwa kuliko yote. Uzalendo wa Nape kwa nchi yangu hauwezi kutuliwa mashaka hata kidogo na vijana wahuni wanaokuja wananyosha bastola kwa Watanzania walio. Nimekuwa mzalendo kwa nchi yangu, nimekuwa muungwana kwa nchi yangu, na ninaapa kuendelea kuwa muungwana kwa nchi yangu. Hilo hakuna atakayelibadilisha. Lakini mimi nimekuwa mzalendo kwa CCM ambayo nilikuta iko kwenye shimo inakwenda, nikasimama kuinua. Watanzania wanajua uzalendo huo hauna mashaka hata kidogo. Na kwa uzalendo huo niko nilikoambiwa nitasema kweli daima fitina kwangu. Na mlicho kusimamia juzi ni kusema kweli. Kinachotukutanisha, kinachowakutanisha watu sio magwanda ya kijani, ni imani kwamba tuwe wa kweli daima, tuachane na fitina. Wewe ni kamera lako hilo. Na hicho ndicho ninachokusimamia, siwezi kukana. Nikikana ni hame. Shisha kamera wewe, tuko huku. Ni la kwanza kubwa sana. Cloud tulia. Nitasema kweli daima fitina kwangu. Unaingia urefu huo. Na hiyo ndio nitakaosimamia. Lakini mimi mzalendo kwa nafsi yangu mwenyewe. Nimefundishwa na mzee na uye marehemu kusema kweli na kusimamia katika kile ninachokiamini. Kama ninachokiamini kitaleta matatizo, sina shida. Maana sio mara ya kwanza. Nyie mnakumbuka mimi nilishawahi kufukuzwa CCM. Hiyo wala sio shida. Na katika maisha ya kisiasa usipopita kwenye migogoro bado hujakomaa. Shuruti mbegu yote lazima ioze ndio iote. Sasa mbegu niliyoipanda kwa hakika itaota. Amen. Mbegu ya kusimamia haki kwa hakika itaota. Vijana wenzangu wa Kitanzania, hamna la kuogopa. Simamieni kile mnachokiamini. Tanzania ni yetu. Nchi hii ni yetu.
Mwalimu alikuwepo akaondoka. Kawawa na wenzake kina mzee na huyo walikuwepo akaondoka. Na sisi tutaondoka. Swala la kujiuliza, tunawaachia Watanzania nchi ya namna gani? Hilo ndio kubwa sana. Tunawaachia watoto wetu na wajukuu zetu nchi ya namna gani? Uamuzi wa namna ya nchi ya kuachia ni wa kwetu wenyewe. Sasa lengo la kuja hapa la kwangu la kwanza ilikuwa kumpongeza rais kwa uamuzi aliofanya na kumshukuru kwa kuniamini kwa mwaka mmoja, na wale ambao mlitumwa sikilizeni mkawaambie kwa mwaka mmoja ameniamini kama kijana wake na akanipa heshima ya kuingia kwenye baraza moja kwa moja. Ninamshukuru sana, na kama alivyoniamini ndivyo ambavyo anadhani nimetumika imetosha, anamweka kakaangu Harrison Mwakembe. Na mimi namuunga mkono, nampongeza Harrison kwa kuteuliwa. Yeye ni mwanahabari, ni mwanasheria, naamini atasimamia haki. Wito wangu, nimefanya kazi kwa mwaka mmoja na tasnia ya habari, tasnia ya sanaa, tasnia ya utamaduni na wana michezo. Ninaamini nimetumia akili yangu yote, nguvu zangu zote, uwezo wangu wote nilioweza kuwatumikia.